So we are here at Zetech University. Zika, what's up? I'm pretty fine. Yeah. What about you? Good. What's your name? My name is Cyprian. Cyprian Mochichi. Aya, Cyprian, utatuambia Pekejeng inamaanisha nini? Ati pe? Pekejeng. Ni ngoma tu. Nazwaka ngoma. Pekejeng inamaanisha? Packaging. Pekejeng. Pekejeng. Iyo bado kujua Pekejeng inamaanisha. Nilikuwa nimekushow hizi maswali za kuuliza vitu vinamaanisha usiniulize. Sasa unaona umeanza. Pekejeng sijui inamaanisha nini next. Pekejeng inamaanisha nini? Sorry? Pekejeng. Adi? Hebu rudia swali. Pekejeng. Pekejeng. Adi misijuia. Niko na swali tu moja. Pekejeng ni nini? Pekejeng. Misijuia. Labda madame. Madame. No idea. Oh, Pekejeng ni nini? Pekejeng. Pekejeng ni ngoma. Blank. Maybe kuendea mdem hivi. Naja Pekejeng ni nini? Pekejeng naja kai ngoma. Mimi naja kai ngoma. Tunaimbanga? Ai Pekejeng sija hata siimbagi Pekejeng mimi. Mimi hata kuimba ngoma kama hizo vitu sielewi nilikataa kabisa. For now naimba Golden Bells. Packaging, packaging nini? As in packaging ama pack. Pekejeng. Ah, Pekejeng. Packaging, azizi. Kwa maklabu umetuokolea, so tunaimba tu hiki kuja Pekejeng, unajua tu ni time ya kusuguliwa. Kujaribu marination labda kuongeza Pekejeng. Pekejeng. Nasema ni action too funny, crazy. So inamaanisha nini? Sasa ni style tu ya dance, yani unaonyesha yeye hivyo tu. Kuzi na nyuma hapo kiaga sasa. Kama ni style yeye hivyo. Stingwa sasa. Hiyo ni according to sisi, sasa hiyo wengine watujue wanaitaga. Ati? Ni hiyo ni according to sisi, hiyo wengine watujue wanaijua sasa, unaona? Hey guys, so it's your girl Vera Sidika and you're watching the sauce. Yes, because there's too much sauce in the sauce.